kizima. Nani huko? Si huyu kimekasha kizima kibata ali. Kwani nina kizima kwa kusudi? Haya, kama mtu akipiga kwa kibata ali hicho, kibiriti hakepo. Wabaki uje timu moja tu subuhi. Kisha. Haya, vizingwe vitanda, uvikweleze haraka serukelele. Tena mkupue. Makupulie kitanda ni hapo msilalia tano. Taratibu, taratibu, tujikita kwa jembe hapo. Hapo kipembeni pana jembe, tujikita na jembe. Serikali na taasisi zinazohusika na masuala ya udhalilishaji. Waziri kukemea na kutokukani kwa tenaji wa Kama? Marahaba, salama baba. Salama. Haya, wazee wao ni wazima? Ni wazima haswa. Sasa baba, na hii redio yangu nataka ukanikie kwenye chaji hii. Ami hamna redio FM humu. Baba, humo muna kila jambo humo. Hiki ndio kiburudisho changu. Sikuzi kumbili hanicheze li sikuizi. Hivo eh? Basi nda kuwekea. Haya, lakini usichele wese. Haya. Haya. Salamu alaikum. Wa alaikum salamu. Mwanangu, uko na kutoka kwema? Mke wangu huko hakuna wema hata mmoja. Haya, na tukifanya mchezo. Basi itaki jio kitatushinda. Sija kufahamu mie. Utanifahamu. Utanifahamu mke wangu. Haya. Mwana, huko jua kwanza ni kali sana. Hakulimiki. Lile mbegu ukililenga, basi la rukavumi. Na hiyo mbegu ukipanda, basi akauka papo hapo. Huo ni mtihani sasa. Tena huo mtihani tasa huo. Takwa shinda na hauvya. Na nayo. Labda kuna fikiria ni weye. Na kusikiza wewe utasemaje? Hapo mkujikita kwenye kilimo cha umwagiliaji. Hakuna lengine. Uipande tungu la hiyo. Hapo saa hizi ubadilike. Upande nchicha, tikiti maji. Jogo pia nayo ya kutoa. Hayo ndo mazao yanayohimili ukame. Mkumwagilie tu saa hizi hakuna lengine. Kwa jua leo naloniambia. Mbegu kiika kesho nkuni. Mkumwagilia tu. Usije subutu mume wangu mwenye kuliacha jembe. Jembe ni urisi wa wavyele wetu. Twaja kufazuli tuzikwa uzuhuri hapa. Ukalime karoti, pilipili boga. Na tikiti maji, na njugu pia zitakutoa. Wewe fanya masihara wewe. Wewe kwa sababu pika mikate ya maji hapa. Hiki kilimo tunachotegemea kwa mvua Mungu atupatie. Hayo maji utenda ya biapi sie? Ha? Mie ninachokuambia. Kuanzia leo naachana na kilimo. Dazinga biashara yote yangine mfanye. Salamu. Shikamo. Marahaba baba, naona unavyo vigogo vipanga. Aka, tutafanyaje na sindo kazi zetu hizo? Tutafutanga kijio. Basi baba, na mimi naitaka hii kazi.
Hii ya kupiga tano? Ah, ya kwenda uzanka baba. Kwa sababu kilimo kwangu hakina tena faida. Na ndio nikafikiria nikaona nijaribu hii biashara kwenda uzanka. Haya, hapa kumfika hapa. Niende mpiga tano maarufu kwenye village hii. Hakuna nyungu ipagayo hapa kama sinka wangu. Na mimi ndio nikaja hapa baba. Wani utaniuzia shilingi ngapi? Naweza kuuzia shilingi 10,000 tu kila polo jumla. Sasa mimi nikauze ngapi? Wote uzotakavo. Kama shilingi 10,500, shilingi 20,000, la mie bei yangu ni hiyo. Sipunguzi ta shilingi. Maana waniona kazi ni ipatayo hapa. Na kama komando vigogo. Na mie nkaa wangu ni nzuri. Wawaka kama nkaa wa mawe. Sasa mie nishakubali. Lakini hivi sasa sina pesa bwana. Niacha nkadange dange pesa huko takuja hapa ili uje unipe wonka. Mawe hasa. Kumbe atakafanya biashara kwa maneno tu. Wala kafanya biashara hii maneno matupu. Si maneno matupu vya jamaa yangu. Ha? Mie huu mkana utaka. Haya niekea polo kuni. Ha? Takuikia. Lakini si tanu hii. Tanu hii shapokea pesa ngwa yote. Tanu ijayo. Hii nikia japo tano tu. Mpate tano za kuanzia. Hii haiwezekani hii shapokea pesa ngwa. Haya lakini hiyo si nikerewesa basi. Haya. Lakini muhimu pesa tu. Kuja na pesa. A pesa usiwe na wasiwasi. Tukijaliwa mkija takuja nazo. Aha. Kero kia mweza kafanya biashara hii. Maneno matupu. Wewe kushakunyoju wa sembe wewe. Mama Kidula, mke wangu? Haona mke wangu. TV iko wazi, feni iko wazi, taa iko wazi mke wangu. Na hakuna mtu hata mmoja hapa anayeangalia. Mimi nikishangaa matumizi ya umeme yamekuwa juu. Mimi nikifikiri pengine mita ni mbaya ama umeme umekuwa gadi siku hizi mke wangu. Kumbe ni mambo kama haya, matumizi mabaya mke wangu. Matumizi ya umeme yamekuwa mwingi kushinda matumizi yetu halisi mke wangu. Mume wangu nisamee. Tulikuwa si muda mrefu na watoto. Hapa ndo tukacheza cheza. Mimi nimeondoka nimewaacha wao. Ndio hali kama hiyo. Lakini mume wangu nisamee, nimesahau. Kusahau kila siku ni uzembe. Utasahau vipi mambo muhimu mke wangu? Mimi naona ni mazoea haya. Kwa hivyo mjifundishe matumizi mazuri. TV ukiwasha, ukimaliza uzime. Feni ukiwasha, ukimaliza uzime. Taa vile vile unawasha mahali panapostahiki. Si kuwasha taa mpaka mchana mke wangu. Mimi naona hata hili gesi hili mwalitumia vibaya. Mwaliwasha mkatoka mkenda huko kwa jirani mpaka mkarudi. Kwa hivyo mfundishe kutumia matumizi mazuri mke wangu, sawa? Sawa mume wangu, nimekusikia, nisamee. Tumesahau tu, tumepipikiwa. Angalia. Juzi tu nimetia 20,000. Leo kumebaki nukta tano tu. Alafu atafuta mchawi wa kula umeme. Bantora. Bamwini. Salama. Salmin. Habari za siku. Alhamdulillah. Habari za maisha. Njema. Ndugu yangu kunigea. Siku kugea kaka mwenye hali. Haya, unaona mtungio. Huu mtungi naenda kujaza gesi hapo. Gesi? Haya, tuyache hayo. Mie mambo ya gesi hayo ni yenu nyie. Bwana mie nikuwa vizuri kuonana hapa. Bwana na shida yangu. Nataka aiza unikopeshe ama uniazime ama unipe tu kwa urafiki wangu mimi na wewe tulionao. Shilingi 100,000 nikaushe shida zangu. Nakwambia kaka mwenye, kwa saa hii mambo yamezidi na pesa imekuwa ngumu. Mimi natambua kama pesa inakuwa ngumu. Pesa taki tukikiwa kigumu kwako, mimi kwangu hakitafuniki. Lakini kama sitapata laki, yapo shilingi 50,000 tu. Samahani kaka mwenye, pesa ndio nao ya kwenda kujaza huu mtungi wa gesi hapo na nauli ya kurudia nyumbani tu. Sikiliza tora nikwambie. Wewe kama gesi yapikiwa, si kwenda chukua soda tu kapa unao kapikia. Mimi ukanipeza pesa zinazobaki, mkanda nikamshia shida zangu wanicheka. Samahani. Si gesi ya soda, hii huwa ni gesi maalum. Wacha ni wahi mahali hapo, tutaonana baadaye. Samahani vipi wewe? Ha? Mimi natambua wewe pesa unazo. Lakini ukinipa mimi unametapata wewe. Watu wengine bwana. Wengine hasa Mwenyezi Mungu sikuwapa. Kwa sababu ukiwapa tu wakejeli winzi wao. Gesi. Angoje hiyo gesi ije kulipukile. Halafu wewe ngunya wewe. Wewe ulipia wa kwenda kuja kupokea mimi hapa. Tukakupa ndugu yetu wewe. Wagunya mkwa viko wi hasa wewe baba suruali. Hapo kushajiona wewe kushapata. Lakini sawa wewe. Mimi natambua chako ni choyo wewe. Choyo mkubwa wewe. Tizama vile masurumbwete yule. Ala! Usikwambie kwa sababu takwambia. Muhusiwe.
au. Mkata wiki hewe sika. Wallahi lazimu da huonka sutumi vibaya. Mara hii nakwambia hewe pata unga, kuna pata unga. Chenga haziwa kita kidogo. Sasa hii ni hasara. Ni hasara kubwa. Kwa sababu huo mkasa hizi ushapanda bei. Muhogo haununuliki. Mafuta usiseme. Sasa hiyo lipi sitiki na wanja ipatikana? Haya sasa da sema tutakafanya nini? Tutafanya tu. Alimbali tusiwe tegemezi. Kwa hiyo acha nitoke mimi nikatafute mkaa. Haya wewe nenda mimi ni kwa hapa naendelea. Basi haya. Mkawe mama mkawe. Mkawa nkarafu na muembe na uza. Mkawe mama mkawe. Mkawa nkarafu na muembe na uza. Karibu mama, karibu mama. Karibu. Itakanka, lakini na kuna andika ikadayo na mapema. Ina maana haupo? Aka, mama mkaa upo. Mkaa wa mwisho unamaliza sasa hivi. Huyo, hivi wa huyo huku basi mtu atapita hapo. Na ndio mkaandika hapa ikadayo mapema na unziwa chaikaoda. Na waika kabisa. Ukija tu na uchukua na kuikia. Hapo na mbegi gani? Polo ni shilingi 1013. Ela ni nzuri. Nsijitoka kutafunwa kwako, mkaja kumezwa kwako. Maana hapa niliposharibikiwa. Mama mkaa kwa uzuri lena uchinda mie. Mkaa wangu kwanza wawaka. Hauna shenga mkaa wa karafu na muembe. Unaona eh? Eka udao mapema ukija tu na kuikia hapa wako. Hanto pata lini? Kama si leo kesho. Na ndapopopona nkaone 1013. Mama nkaa siku hizi ni adimu. Tuta hakuna. Sasa acha nende basi nikatafute anga wale usinikaharibikiwa zaidi. Haya haya. Basi haya. Mkawe mama mkawe. Mkaa wa karafu na muembe na uza. Sikuwezi kukuambia wewe ndugu wewe. Oha. Ha? Ingekuwa vizuri sana jamaa yangu kuonana. Kwa sababu ilikuwa mimi naja kuzunga huko huko liko kwa kukuletea ile pesa zao. Unaona eh? Hizi pesa. Lakini bwana nataka unipatie nka polo 5 tu zile polo 10 bwana zinkuwa ngumu. Kwa sababu pesa sasa bwana inkuwa kidume. Na inkuwa vizuri sana kukutana hapa mimi na wewe. Ukanipa hizi pesa kabisa. Maana nakwambia nka unkuwa mali, unkuwa mali sana saa hizi. Na nka si huu. Bwana nifanyia ni upate bwana huu. Nianzie biashara. Huo si nishakwambia na wapelekea wateja wangu. Oho. Bana fanya bana usijuka nikoseza bana nishachukua pesa yangu mie. Haya. Sasa jamaa yangu nifanyia mpango maana nishachukua pesa yangu na sina nkata kipande. Mehulo nao. Na mteja wangu nishachukulia pesa hivyo hivyo. Na hapa ule unapo akili ya nyuma. Maana kama nafanya kazi bure tu. Sasa siwezi pata hata polo 5 hapa. Hampa huyu kwanza ni daiye. Acha 5. Tamo moja hupati. Maana huo uliopo hayatimii. Jicho wewe una roho mbaya. Jicho wewe una roho mbaya. Lakini iko siku na wewe utakuja fikwa. Utakuja fikwa tu. Eh, wasema nitakuja fikwa na nishafikwa. Lakini kama nina roho mbaya, kapige wako. Kama nikupiga, ingalikuwa nishapiga. Lakini uko porini tanti mmoja saizi siuoni. Tanti mmoja siuoni. Ile 5 iliyopita ile. Na kokoa mpaka mizizi ndio nafanikiwa. Na nakwambia hii kazi ishakuwa na changamoto hii. Ishakuwa na changamoto. Haijawa yataka kuwa sasa. Maana kama hiyo iliyopita ulikuwa kokoa hadi mizizi. Sasa hizi katafute utomvu wa mbungo upige nkaa, sina cha kukusaidia. Sasa jamaa yangu usifanye hivyo. Leo mnie. Kesho mweye. Leo mweye na kesho mweye wewe. Sio uchukua pesa vya watu. Usinifanyie hivyo roho mbaya haijengi. Tena usinifuate nyuma. Kwanza wanifuata haraka ni. Sina kubembeleza unipe wonka. Wanibembeleza mimi na kwa mwanamke au ni mtoto mdogo mie? Ya usinifanyie hivyo wewe, usinifanyie hivyo. Mke wangu. Aka. Wewe nakwambia siku zote tabia hii ni mbaya.
tabia kukomia milango hii. Mtu atakuja kwa mang'ombe yako, sio kupigwa ng'ombe huko atabia pigwa pale langoni. Sasa ninachokuambia, ukija ukisikia mumeo umeisha, alikuwa kituo cha polisi au hospitali. Basu. Usini kimbia mie. Dawa yade ni nikulipa siku kimbia nikudai. Bali tafuta nini mie? Na mwenye siku zote usiukimbia sikiti. Usipokwenda mzima utatua maiti. Enkuwe sasa tawenjana kama ngana wa kifaranga. Hujui ninavyohangaika na kutafuta pesa eh? Sasa kwa hili sitokubali. Unitia hasara kubwa kwa biashara yangu. Basi usije kama hivyo. Hemu kidogo kidogo, huyu ni mtu utakufahamu tu. Ka, waje hivyo? Sio hivyo mama angu we. Ha? Mimi kama ni huonka, narudi huko huko kwenda kuni. Lakini nakuja hapa nyumbani kuja kuchukua hizo polo ili nikaujaze jioni Mungu akija utakuja hapa. Wewe jioni ukija upo hapa. Sasa nakwambia hivi. Na wewe bibi wewe umwambie na mumeo. Nitakapokuja jioni hapa, hapana nka, wala hapana pesa zangu, utanijua mimi ni nani. Nitakwenda kwa shida. Utakwenda ni shida kivipi? Na kama mambo tushayazungunza nka utakuja kuchukua hapa jioni? Ah. Wewe mume wangu apenda jitundika sana. Mbona apenda jizonga wewe? Ah, huu unaofanya si utapeli dhahiri huo? Sote tutaoneka sema tapeli masikini ili hali hatuhusiki wengine. Ah, yani utapeli vipi? Na mimi nachukua pesa zako na kutafutia nka, eh? Ah. Mimi ninachokwambia, fanya ufanyavo wape nka wao mapesa zao zikute hapa. Maana wewe hutaka ushauri wa mtu. Huyu hataki ushauri mambo yenu peke ya peke tasiji kanaomba vipi huyu? Wewe hujimo mshaka. Na kwa tunajitonga ipo wewe. Makigwilewe. Kama ni ajali, basi leo hii ni uso kwa uso. Na siji nia ni atakeje ruhiwa kwenye ajali hii. Kama mie au yeye, la mie ndiye kitatange. Atazongeka tu. Atazongeka tu. Ha? Nzemwe. Hamvipe, utakuja jikoseza nkavo. Maana hapa nilipo mie nafikiria nije huko huko nyumbani. Maana ule nka ushakuwa tayari nishofukua na wateja hivi. Chungu nzima wa utakaa ule nkaa. Ama wewe hasa. Mie hapa nilipo ninakuwa kama mgonjwa sukari. Sina kitutaki moja ninachokiona kitabu. Na hii kazi ishakuwa ngumu kwangu. Kwa sababu hapa ndani watu wote hapa hawaniamini tena. Utazoea tu. Wewe ndio kwanza waifanya. Hebu twende vetu hakupe nkao. Sasa mzee wangu, mkao ndio huu hapa. Haya, mbona mpolo nne tu hivi? Aka, ni nne. Sasa, kulio na hili jingine? Kulio na tanu hili? Tanu hii wapata polonia mpaka 150. Utajaliza tu. Ikiwa wewe kushindwa kuniamini, mimi na kuamini. Sasa suala la ubebaji la kuhusu mwenyeo hilo si langu mie tena. Ah, mimi mambo ya kuchukua sina wasiwasi. Unaona? Mimi nashukuru kwa kuupa tahunka, lakini kwa kuchukua tauchukua japo kwa kichwa mpaka barabarani. Ehe, basi anza kufunga funga hapa, uanze kubeba ndo zako. Lakini sasa polo hii, jaliza hii tu. Maana tanu yangu ike mbichi haijaiva vizuri. Najaifukua halafu mwenyewe. Unasikia? Eh? Haya. Haya. Sasa mimi naanza kuchukua hii basi. Hiyo tengeneze. Haya baba mvipi? Haya mvipi? Na mimi nachukua nka wangu ni uke. Wachukua nka wangu uke? Mimi naona nzee kunchanganyikiwa. Unachanganyikiwa kunchanganyikiwa wewe? Mimi sijachanganyikiwa. Huu nka wangu, alikwambia wako nani? Na huu nka huu mimi ni wangu, alikwambia wewe wako nani huu? Eh. Na sasa tutakabishana kama watoto wadogo. Sikubishana kama watoto. Mimi kitatange nampa pesa zangu siku nyingi sana. Loka niku hapo, kaniambia nzee mwenyewe, twende ukachukue nkao, kasha kuja na mie hapa. Kasha nipanga halafu anambia siuchukue. Huu unauchukua kwa sababu ni nkao wangu. Sasa sikiliza kwa makini sana nzee wangu, tena unielewe. Huu nkao unao hapa ni wangu. Ili tano nilipiga mie
na ufukuwa mie na utia kwenye maroba haya. Na ndoka kidogo nasema ndongeza maroba ili nje mmalizie hapa. Kumbe we na kitatange mumpanga munitapelie, mie sitapeliwi. Huyo kitatange huyo, alinifuata mea kanambia ni mpe nkaa kawape watejawe kashachukua pesa angwa. Na mimi kawambia nkaa hupati kwa sababu nshachukua pesa za wateja wangu hivyo hivyo. Na ndo huo nao hapa. Kitatange kankuja kubabaisha tu hapa. Weye menaona mshapanga we na kitatange memu nitapeli. Lakini nakwambia mie sitapeliwi na huu na ukanao. Kitatange diya shaku tapeli, tena na unao nipotezea muda hasa, nitakwambelekea wateja wangu mkaa wao. Kama huwa mimi nikamfuata kitatange umuulize. Asalana, ni uke hapa, ni uache nka hapa, mkuache weye. Halafu uke na uu, si uki, labda tuende pamoja. Ndivyo utakavyo? Kahinde utake hivyo hivyo. Tuende kwa leo. Tuende. Simsinitize mie. Tuende asiruke ruke tukaende gale kwa sababu. Haraka ruka ruka kama bata. Mie kwa kile sikubali. Wakati nishave pesa zangu. Sikubali mie kutapeliwa. Nakwambia atakanishinda mie kitatange ujanja. Nanti ya demani alipoingia tu menawa. Sasa hakai pahali mtulie nitafakari. Sarasa zumzurume akinare nare na. Sarasa zumzurume akinare nare jabana. Handi piko. Huku hayuko. Na huku hakuna tada lilio. Linka kata luko kwenda mbele ya nyuma. Hebu tuende katafute kwa huko. Na tunzito. Ehe, huyu hapa rafiki yake tata hii. Aweza tusaidia huyu. Eha. Eh. Vipi? Ehe Kiswabi. Uweza tusaidia saizi kumpata kitatange? Kitatange? Ehe kitatange. Nesi njio yali ipo. Wewe hujua maficho yeye. Hemu tupeleke tuna shida naye sana. Muna shida na nini? Tunataka katuzile nkaa. Muongo wewe muongo wewe. Huyo kitatange kana tapeli huyu mzee. Tupeleke hemu. Nesendi. Wewe wendi? Mi hapa nilipo na uchungu wangu. Halafu anambia wendi mestaki wa ndazimu wako mi. Takupiga kibao cha kubabatiza sasa hivi mkumwe na usoni hayo. Tena ukatufise. Fanya twende. Mwa. Huku. Hapele. Hapele. Ndegeteni kwake. Pale. Sasa wewe nenda, shetwa nitenge hapa. Eh? Nende wewe nenda kangongee. Nenda. Eh. Kitatange. Hadi. Hayo mabu. Ehe. Kile chetua kitatanga. Kumbe ngwaye. Ehe. Hasemaje? Sisemi kitu. Linkuja tu vile libure bure. Siji lazani nala. Mimi mkunshaula tangu asubuhi. Amawe hasa. Ndio kumfika leo liko ukenda wewe. Nataka unambile. Ule nkangu wangu au wani ule. Nka upi wanze? Upi? Usakifai ujui kitatange. We kuna nchukua nzemu nyi moja kwa moja kuna peleka kwenye tanu yangu. Kisha mwambia nkangu wako afukue. Sema. Si hivyo rafiki yangu dongo. Uyu nzee nitokezee hafula kwa hafula. Sasa mie haona sina cha kujitetea. Nitawaza. Hafikiri. Haona nilengeshe tu kule kwenye tanuyo. In self difference. Sasa kuna amini nzee. Sasa we kama self difference. In self gani. Lona kufisa kwa sheha we. Mtume. Sasa kama mufisa na kwa sheha. Mie huko si usikita na. Iyo ngoma mutacheza wenyewe ndo vya kumia. Wanyuza bure bure rafiki yangu wanyuza bure bure waya. Bure.
wankupa 500. Habasi mie mwenyewe hipiga vidili vangu nakupa zaidi ya hiyo wewe. Mtume wangu. Kwende. Mzee hujaibiwa hapo. Na wewe vile vile leo sio wewe kushanibia, kushanaza kunibia. Unataka nibiwe vipi mie wewe? Kukuibia kidigi tu basi. Wende kama kidigi vile utakuta loko kwa kia. Kujisamehe wewe. Na wewe vile vile utamwi kuiba kwa ngine. Ni sawa bwana Sheha, lakini huyu ni tapeli. Na wewe mwenye hapa pana kesi yako. Na kesi? Ndio. Washangani ni kumbe wewe mwenye una kesi hiyo? Kaja mama mmoja hapa akaniambia kwamba mwinyi nimempa pesa zangu kwa ajili ya mkaa. Hajanipa mkaa wala hajanirudishia pesa zangu. Bwana Sheha huyu ndiye aliyesababisha kwa sababu nilichukua pesa kwa huyo mama. Mkataka mkaa kwa huyu. Na kwa bahati nzuri huyo mama mwenyewe anatokea. Ndege njanja hugua kwa tundubovu. Bwana Sheha huyu ndiye alionibia pesa zangu akanitapeli. Mpaka leo ndo namuona sasa baba Sheha. Si mie, ni huyu ndiye alisababisha yote huyu. Mie huyo si mviji na kujua ndo kupa pesa zangu. Kwanza nataka mjue hapa mko kwa Sheha. Hamko kwa Shehena. Nataka mzungumze mmoja baada ya mmoja ili tujue tatizo ni nini. Mie bwana ni mkulima. Lakini nikaona kulima hakulimiki. Kwa sababu jua ni kali na ukilima hupati jambo. Lakini mimi mwenyewe nikafikiria nikaona bora nianze biashara ya kuuza nka. Ndio nikamfuata bwana huyu. Kwenye tanu huyu. Akanambia tanu hii utapata mpaka tanu ijayo. Na mimi nikamwambia sawa. Eh? Nataka polo 10. Akanambia nipa pesa. Nikamwambia pesa nitakuja nazo. Ndio nikaenda nikaika bango, nikawaambia watu nauza nka, nikakusanya pesa za watu mpaka za huyu mama. Pesa hizo ikawa ni nazo. Nikaja nikanletea huyu bwana. Mpaka leo mka huo hajanipa huyu na mimi nadaiwa. Ehe bwana Sheha. Mimi ni mfanya biashara kuuza mihogo. Lakini huo nka nilikuwa nikitumia hapo mwanzo ulikuwa ni mbaya, hauwaki, unashenga. Sasa katika pita zangu nikakuta bango la bwana huyo. Kwa hiyo nikampa pesa zangu ama bara tu mpaka leo kama namuona tena. Mimi ni mpiga tanu maarufu kwenye kijiji hichi. Sasa nijia huyo akanambia ataka nka, akinipa na pesa zake kabisa. Nimwambia subiri tanu ijayo. Lakini mimi tangu siku hiyo, sijafanikiwa kupiga tena tanu nyingine kwa sababu miti si hiyo ni Naisaka na handi paka ninachoka. Kumbe na yeye anitafuta. Siku aliyokuja nikamata huyu, mehenda hamuonesha nkaa. Unilipa nkaa lakini si wako ni nkangwa. Sasa nishawafahamu. We mama wasema umfanya biashara wa kukanga mihogo. Na biashara yako yote lazima upate mkaa kutoka kwa mwinyi. Ndio. Na we mwinyi ukaacha kulima, ukasema hali ya hewa mbaya, ardhi ngumu, hakulimiki, jua kali, ukilima hupati. Ukaona solution kufanya biashara ya mkaa. Na mkaa ndio unaochafua mazingira. Kwa jambo hili mwinyi, nchi tutaifanya jangwa hii. Na ndio maana, wataalamu wakaona iko haja kutoa elimu kwa wananchi. Kwa maana hiyo kesho wanakuja hapa, na barua nimeletewa hii hapa naye. Kuja kufanya kikao na sie wananchi wote wa kijiji chetu hapa Sheria yetu. Nawaomba msijikosa kuja na muambizane na wale kwa hawapo hapa kwamba kesho wafike hapa. Hii ni kwa maslahi yetu na vizazi vijavyo. Alhamdulillah, ama kesi hii yasemaliza vizuri. Inshasalimika na deni sasa. Wewe ndio sheha nzuri wa kutuongoza kwenye kijiji chetu hichi. Sasa naamua kesi. Aka, kumbe hejesha tu hii kesi. Forgiving is a good habit. Kusamehe sifa nzuri. Kitatangi. Mpe mwinyi pesa zake. Na mwinyi nao. Huyu mama itabidi umpe pesa zake. Ama kama kuna mjadala mwingine mweza mkaufanya, kimakubaliano, hili pia laweza likawa nzuri. Kwa sababu, nyie ni wamoja. Au masemaji? Sawa bwana Sheha. Haya. Mimi jina langu naipa Kisabi wa Sabina, watu wa kijiji hiti. Kuna tangazo kidogo. Kesho mnamo saa 10 za jioni katika uwanja hapo wa mkutano, kutakuwa na wageni. Wataalamu watazungumza mengi na nyie. Atakayefika pale ndo mafanikio yake. Asanteni. Kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuafikisha kukutana hapa leo tukiwa katika hali ya uzima. Lakini nashukuru sana wataalamu wetu hawa waliofika katika kijiji chetu hichi kwa ajili ya kutupa taaluma. Zaidi nimefurahi sana kwa wananchi na washukuru mno kwa kuitikia wito huu wa kuja hapa
ili kusikiliza maelekezo tutakayopata kutoka kwa wataalamu wetu. Hili limenipa faraja na kufurahi sana. Wataalamu, nasema kwamba mumefika pahala mwafaka. Kwa sababu ndani ya kijiji hichi waharibifu wa mazingira wapo. Wanakata miti ovyo ovyo tu kwa ajili ya maslahi yao bila kuangalia athari kwa taifa. Mheshimiwa Sheha, kikao taka kiharibu hichi. Tena mapema, maana kunaanza vizuri kwenye introduction hiyo. Lakini sasa naona watakaanza kutusema siye. You want to destroy the meeting. Mkutano uharibu. Mkutano uharibu. Tusijelaumiana. Nadhani nimesema kwamba hawa watu wapo. Labda niseme tu kwamba kikao kiko wazi. Asante mheshimiwa Sheha kwa shehia yetu hii, na mimi nasema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye aliyetufikisha hapa. Bila yeye sisi tusingefika hapa. Mimi naitwa Kachara bin Mambo Funika, chuma standard buka juu baya kwa makosa kuumba sura kwa wenyewe kisabaliu makupe juu juu sio kama fuu. Ni mtaalamu wa mambo yetu haya. Yaani shadi. Sasa kabla yote mheshimiwa Sheha, naomba ruhusa yako ni waulize hapa waliopo hapa. Ruhusa. Yupo hapa asiyejua mazingira ni nini? Najua. Na je, mwajua dhara na mambo yasababishayo uharibifu wa mazingira? Najua. Najua sana. Najua. Mie sijui. Eh? Mie sijui hasa. Ama labda kwa kufuswa. Na hapa baki jambo tu. Sasa hivi nyote hapa mtajua hapa kama mazingira yashachafuliwa hapa. Nyama chekani eh? Mwanchekiani? Mimi naambia kweli hawa. Ni mfano mzuri. Mfano mzuri. Na ni nzuri mfano huu kwamba hatuna uelewa. Lakini leo nataka niwaambie miongoni mwa mambo ambayo huwa yasababisha uharibifu wa mazingira. Jambo la kwanza. Huu uchomaji wa miti. Tuachoma miti ovyo ovyo. Jambo la pili. Haya magari yatembeayo raste. Magereneta. Mapikipiki nayo yatembea raste. Yatoa moshi utasema ni yale matereni ya koloni. Moshi haujulikani urangi gani. Ule ni uharibifu wa mazingira. Kwa kisingizio wa Afrika watu weusi tu wagumu wa kufa. Si kweli? Tunajidanganya. Tusifanyeni hivi. Jambo jingine, ukataji wa miti. Miti twaikata ovyo, hatuna utamaduni nzuri. Utamaduni wa miti, upande mitatu, ukate mmoja. Lakini sasa sie, hatupandi hata mmoja na twaikata yote. Jambo hili ni baya. Na jambo jingine, hizi chemchem zetu hizi, vianzio vyetu vya maji. Twavitupia taka ovyo ovyo. Huu ni uharibifu wa mazingira pamoja na afya zetu. Sasa mtaalamu, sie wengine hatukati miti kwa gogo la maskani. Tuapiga tanu na kuuza kuni kwa ajili tupate kijio. Sasa leo ukituambia tusikate tena miti, tutapata wapi hiyo kijio? Na sie wengine hatuna tabia sana kuchuza chikichi. Huyo atakuwa project mchwara hiyo. Ni swali zuri sana. Sana hasa. Lakini ndugu yangu, mimi nikifanya tathmini wewe hupungui miaka 30 au 35. Sasa wewe umri wote tangu ulipokulukiwa wewe ukapata punzi, wakata miti, ukikata kuni, kina ukipiga tano. Mpaka ukimaliza umri wewe kushakata miti mingapi? Tunalipita na letu hapo. Hapa na kitu tena hapo. Tutabakisha jangwa. Haka kentalam. Nyie mwatambia kwasi tusitumie tena mkaa. Na mimi nikangaje mhogo maarufu hapa. Sasa sisi biashara zetu tutafanya vipi? Naona mwangalia maslahi yenu nyie tu. Aya tusahe mtu angali, mtupangia nini? Ah mama hatujitazami sisi yetu. Hatujitazami sisi yetu. Mama sisi hatujakataza. Msifanze biashara. Biashara mtafanza na maslaha mtapata. Lakini mama ikiwa mnazoea kutumia nishati ya jiko la kuni na makaa,
Mwaonaje sasa tukahama huku, tukahamia sehemu nyingine ya utaalamu zaidi? Maana siku hizi kuna waliona jiko hili mama. Waliona hili jiko, jiko hili mama makamata tu wapikia chakula mpaka kikamaliza. Halina gharama kubwa likikushinda hili mama. Kuna jiko la unga wa mbao. Gharama yake ni nafuu hasa. Maana watumia kwa huku ni moja tu. Nalo likikushinda mama, tuna nishati nyingine hii hapa. Rahisi kabisa. Waliona hili? Zito sana hili, lina gesi nyingi. Hili jiko waingia jikoni mama ukapika mpaka ukamaliza. Na ukatoka jikoni wadanda umstaarabu. Si kwa kuwa kwamba wachukua huruhusi kujikuna. Hili wapika ukajikuna utakapo. Ah, si kwa kuwa kama lile ukijikuna hivi ukijiacha kushajiacha bakala uso. Utasema mpaka shume. Hata. Sasa mtaalamu nataka nikuulize tena. Maana mie kila nikiuliza ndio nataka mfahamu. Eh? Watu waambia si yetu sikate miti. Wala tusitumie nka. Hawa wake zetu hawa na mama zetu hawa. Wakishavya hawa. Hivi kuota moto ndio watumie jiko la gesi. Macheka. Na kila mtongojo macheka. Shauri zenu. Mimi sio timoto, moto moto nyie. Shauri zenu. Wenzangu, matumizi ya kuni na makaa hatuwezi tukaacha kuyatumia moja kwa moja kwa matumizi kama yule uliyotaja. Hatuwezi kuacha kuyatumia. Lakini kwa haya matumizi mengine, mwaonaje tukatumia mbadala wake? Huo mbadala mwingine ni upi? Sasa haya atajibu mwenzangu hapa. Mheshimiwa, weka waje. Hai. Salamu aleikum jamani. Habari za size. Haya, mie jina langu naitwa Simba. Mbona mshituka? Si Simba huyu ni la nyama. Msishituke sana. Sasa ndugu zangu, matumizi ya nishati kwa Zanzibar yakadiriwa ongezeka kwa 11% kwa mwaka. Kufikia 735 gigawati ifikapo 2020 na 2719 gigawati ifikapo 2032. Lakini pia nishati kama vile kuni, nka, mafuta ya taa haya yatumika sana hapa Zanzibar. Hususan hapa vijijini tuka hapa. Kwa ajili ya kupikia na kwa mwangaza. Wakati bei ya nishati yazidi ongezeka na matumizi ya nishati majumbani nao yaongezeka. Maana hivi sasa mwambiavyo, kuingia mpaka vyetezo vya umeme sasa. Watu wakiwabia vyao vishuo. Unaona? Na ukizingatia umeme huu tunaotumia wa Uyabara, tena twautegemea kwa 100%. Hili jamaa zangu kalijawa jambo zuri kwa maendeleo ya Zanzibar. Kalijawa jambo zuri takidiki. Sasa hivi patokee mabadiliko kule bara, basi jamaa yangu na siku sasa hizi tupande shimo. Sasa pasipo kuanda nana nyingine ya uzalishaji wa umeme huu, jamaa zangu tunkuangamia. Na tena hatue kuangamia kwa maendeleo tu. Kwa upande wa mazingira tunausudika kutokana na matumizi makubwa ya rasilimali misitu. Maana kaitakuwa wewe miti shakusha usichongewe kitanda cha mpapai. Sasa je, Europe shaningia haijangia? Shangia. Mwasema vipi? Shangia. Sijawasikia. Shangia. Tena kidigi? Shangia. Unaona hapo? Sasa hapo lazima tutakuwa tufahamiana. Msikia? Sasa twahimizana sana matumizi bora ya nishati ya umeme majumbani, maofisini, viwandani huko kuliako makereketa. Lakini jamaa zangu lazima tutambue kwamba kila kifaa kimoja cha umeme chatumia harama mbili. Kwanza kina harama ya manunuzi. Halafu la pili kina harama ya matumizi. Sasa hii ndio mbaya zaidi. Maana hakuna sababu ya kuacha feni wazi. Taa TV wakati hapa na mtumiaji kapa na sababu. Maana ukija ukichunguza sana jamaa zangu, leo hii wanunua friza kwa 300,000. Lakini ukija ukikaa nalo ndani ya mwaka mmoja, ukija ukipiga mahesabu kwa nishati ya umeme lishautumia ile friza, kila mmoja atamiliki container nzima friza. Sasa tuhakikishe tunapotumia vifaa hivi vya umeme hivi, tutumie vifaa visivyo tutia hasara. Mnielewa? Sana. Asanteni.
Haya, mie nasema nawashukuru sana. Nawashukuru kutusikiliza halafu mkatuelewa. Na hili ni jambo muhimu sana. Sasa sie kama wananchi, wajibu wetu ni kuitikia wito wa matumizi ya nishati rafiki ili kujiepusha na uharibifu wa mazingira. Kwa upande wetu sie, tutaishauri serikali pamoja na taasisi zake zote husika walishughulikie sana swala hili la mazingira wezeshi pamoja na miundombinu kwa ajili ya uwekezaji. Kuwe na sera, sheria na miongozo ili kuwezesha nishati rafiki. Kwa upande wa wadau wa maendeleo, jukumu kubwa ni kujenga uwezo. Ni kujenga uwezo kwa maana ya uelewa, ufundi, mitaji ili kuwezesha nishati rafiki. Tumeelewana? Ndio. Asanteni sana. Asanteni sana. Wana kijiji oye! Kwanza sina budi kuwashukuru wana kijiji kwa utulivu wenu na usikivu wenu. Ni imani yangu kwamba tumejifunza vya kutosha kupitia wataalamu wetu hawa leo waliotufikia kijiji petu. Jamani, mwajua kama wataalamu wanatuelimisha mambo mazuri sana hapa kijiji. Ah, sana. Maana ingalikuwa si hivyo. Kwa nilivyokuwa mkidumua miete, basi mie peke yangu yangetosha ukifanyaje ngo kisiwa hiki na madhara ukataji miti ovyo na uharibifu wa mazingira hayampati mmoja. Yangetutesa wengi. Unajua hili ni janga la taifa. Kwa hiyo sasa ni jukumu letu sisi sote hapa kuwaelimisha na wengine juu ya kulinda na kuhifadhi mazingira na matumizi bora ya nishati rafiki. Na kuanzia leo mimi naona bora tutafute mpango mwingine wa kufanya biashara. Aka, mesha upata zamani. Kuanzia kesho nda zangu wagoni, nda zangu vua. Wenda vua, wenda vuliwa. Mie mpombovu kwa maji. Mpombovu mie. Mama hatudaiya ni tena. Haya sawa. Naona mambo si mabaya saizi. Eh, mama ndio maendeleo. Ah, ndio maendeleo kweli. Salamu alaykum mwenye. Alaykum salam. Fi hali? Salama salama. Alhamdulillah. Ah, naona biashara imekuwa mzuri sasa. Alhamdulillah bwana. Twashukuru sana. Ingawa ni mwanzo lakini wateja wapo. Sasa ukiona namna hii jua watu wamehamasika kwa ule utaalamu tuliopewa. Sasa inabidi mzigo utuongeze. Ama unaonaje? Ah, ni sawa. Sasa basi wacha ni wahi mahali, alafu tuje tukae tupange vizuri nini tutapunguza na nini tutaengeza. Sawa sawa bwana. Ili mradi mambo yawe mazuri bwana mwenye. Haya. Sawa. Haya bwana. Haya. Aka, mzee mwenye. Basi nasikia tu habarizo kuwa wewe kushafungua duka la sola na haya majiwe haya. Haya majiko haya. Sasa nakuja kupa habari. Kuwa kule magirisheni kule. Nami yangu tena nishamwambia nifanyie mpango nipate visa, nipate na pasipoti. Nataka niendeze kwa Uchinani huko. Wende Uchina wewe. Aha. Tena eka pesa zako kabisa. Haya madude haya nikifika huko nikuchukulie tu yako hivi. Chungu nzima. Halafu rahisi. Utakuja jaza hili dukalo. Litakuja kuwa hapa hili. Litakuwa hapa kweli. Wewe ukatule menonki kudai pesa zangu wewe. Ulikuwa ukijitia mabongoni kama kocho wewe. Amba nikupe pesa ende China, wenda China au wenda kojani? Mawe ye. Mawe ye hasa, eh? Kama maandishi jiweni, mena kutania tu. Mie mwenzio na kuwa fishing. Mkubwa, na kuwa mvuvi mkubwa sahi. Hapo kuntongowa. Kunyona mambo haya. Kunaona ntelezo. Sasa huyu ni shilingi 20,000. Napunguza lile deni unidailo, itakuwa wanidai 30,000. Haya, tena kamfurahi hivyo. Sifurahi vipi na wanipunguza? Eh? Na tena sasa hivi ndani nyumbani akapazwa huyu. Hawa kwa gesi. Ama dakika mbili nyingi. Sasa ni wanywa supu. Gesi haina goya we. Haya, lete. Humu mnazali za watoto. Kwani watoto wamo? Wamo. Haya nitia. Hasani. Time. Au ta baba yangu. Marhaba. Marhaba watoto wazuri. Mjambo. Mazitambua hizi? Mtambua. Mkisikia taza solani hizi. Hizi hatuna haja tena kwenda kwa jirani hizi. Tunaziona hizi. Hii yako.
Nawe hii mama yako. Nangoja nionje. Nawe hii yako. Sasa nataka musome ili muje muwasaidie wananchi wenzenu hapa kijijini petu. Mshasikia hivyo? Ehe. Ama hii bata sasa tuataka soma. Usiku siwaona. Manake alikuwa hatusomi vizuri kibata alichatusumbua. Tuataka soma vizuri. Mie malengo yangu hasa niwe pilot nisaidie nchi yangu. Yamevo hivyo malengo yangu hasa niwe daktari nisaidie jamii yangu. Hivi ndivyo inavyotakiwa wanangu. Na ndio mkawazingeta hizi za sola. Kwenda kwa jirani sasa basi. Mke una faina chaji ikeni juani tu.